amepotea sana manzee kwa nini sikia anapiga shughuli gani nilikuwa nadhani eh huyu msa amepotea hapa hadi namuona ba nikaa napika tumefika masaa fiti hapo Hey bro. Hadi so sem knock man. Rada. Sasa hadi unock man. Hadi ndio ingeingia tu. Sasa tuna knock aje kwa huyo rada. Baze bana. Ndugu tuna knock. Sasa. Ah, ni masaa mazee ilikuwa nataka niwajibike man. Sasa tunakula wote. Ah. Tunakula kwa nyumba yako imenyamaza. Ni nyumba yako imenyamaza. Kwa nini rada dogo? Tunakula kwa wote. Ah, mzee acha niwachemshe hivi ka strong tea hivi. Ah. I don't know, man.